Alafu, ukiangalia siasa, Uhuru is taking us back to ethnicity. Alikuja siku za mwanzo, ataka aje hapa katupaka. Amvaa mabaya ile ma Kenyan band, nini, nini. Kila mtu, there was, Uhuru got an approval rating that was shocking. Kila mtu akampa fursa kufanya yale anayotaka kuyafanya. Hatukumkejeli. Ukaenda circuit, ukanufaisha interest zako, ukamaliza paka watu wako. For the first time, Central Kenya or Mount Kenya has never been poorer. Zungumza kama una na rafiki zako ndani ya Mount Kenya region. There is less money or no money in their pockets than there's ever been in their lives. Ndio imeonesha kwamba solution yako si mkabila wako, ni kumtafuta ule mtu ambaye ana interest zako ama mnashirikiana kwa interest. Baada hapo sasa atutukua atuambia sasa wa Kalenjin wakae pale wa negotiate. Waluya wakae pale wa negotiate. Sijui nani wakae pale wa negotiate wa Kamba. Wapwani na nyinyi munegotiate ili sasa yeye apate kuwa katika meza moja, aseme yeye ndio Mount Kenya leader, tuanze kunegotiate na yeye. We are not negotiating with you. You must leave, sir. Sisi hii Kenya itashikana baada wewe ukishakwenda. It is not rocket science. We will govern this country, inshallah, and it will produce the results of the constitution and the aspirations of our people. Kwa hivyo, tafadhali, wacha kutubabaisha na ukabila. We want national parties, not regional parties. Lakini hata zile regional parties must have national aspirations. Sio kuleta makundi ya makabila moja tu. Kwa hivyo tukikaa katika meza, baada watu kuona wameshindwa kutawala Kenya, now they try to divide us. That's why mimi namwambia Mwangi wa Iria, we are not your enemies. Sisi si maadui wako. Sisi ni tumedhulumika kama ulivyodhulumika wewe. Hii mambo ya revenue sharing formula ni mbinu ya Uhuru to divert attentions from the issues. He is trying to incite Mount Kenya against us and us against Mount Kenya. Because ameona, he has lost ground. There has never been a president in history ambaye ako na shida kwao kama yeye ako nayo kwao nyumbani. Kwa hivyo, ndugu zetu kina Mwangi wa Iria, musikubali kuchochwa. Ati nyinyi mwachochwa leo, ati Wakenya wengine wanapata faida juu yenu. Sisi tutafuta maisha kama nyinyi yalivyoharibiwa yenu. We are not your enemies. Tunateta juu ya sijui 2-3 billion shillings. Watu wamekula mabillion. We Mwangi wa Iria, kama unataka kupigania watu ya kwenu, sisi sasa tuache hii mambo ya political activism peke yake. Twende katika kitu kinaitwa economic activism. Kina Thomas watuambia na kina Fred, sasa kwa vile Raila hayuko, hamwezi maandamano. Sisi hatuna haja maandamano. Let's use our strength. Our strength, wewe Mwangi wa Iria tuambie. Lita moja ya maziwa, wakati wa Kibaki, ilikuwa 34 shillings. Na lita moja ilikuwa ikauzwa madukani about 65 shillings. Ama 60 hapo. Sahii, wakati wa Uhuru Kenyatta, lita moja ni 18 shillings. Ama 20 shillings. Na Uhuru Kenyatta wanayuza katika maduka 120 shillings. They make 100 shillings profit. Hiyo ni biashara ina gani? We badala ya kutuambia, wa Kenya wasusie maziwa mpaka siku ile watu wa maziwa watapata haki, we watu watutishie na maji bwana. So kuna desalination, tukayafanya yale maji ya bahari ya kunwa. We ujui technology imeshika, kuna wa China, kuna wa Japani, na kuna sisi. Technology has evolved. So the thing that will have an immediate impact in your people is to adjust the price of milk. Watu wako wakipata pesa zaidi mfukoni, ukituambia sasa sisi sote tusinywe maziwa mpaka siku ile mkulima wa maziwa atalipwa shilingi 40, 50, uone ule utajiri utakuja Mount Kenya. Waje kututisha na revenue formula bana. Hii ni mambo, mwanzo haya ni mambo ya kikatiba.
If you want to be president of Kenya, you have to understand the constitution. Kuna kitu kinaitwa social justice. Haki ya kijamii. Social justice inasema, you must make the one who's worse off better off before the one who's better off becomes well off. Positive discrimination. Yule ambaye yuko katika hali duni asaidiwe kuenuka kabla yule ambaye yuko katika hali ya afueni apate utajiri. That's an equalizer. Na katika principles zetu za kikatiba, Article 10, social justice is a principle we embody in our economics. Watu wa Mount Kenya, mujue, ni ndugu zetu tutaishi nao. Vita vetu ni mabwenyenye waliokula rasilimali yao na rasilimali yetu.